mpenzi wangu wao. Yesu Kristo. Nishia hapo hapo. Bako naambia ukweli wako. Ndipo nitapoendelea kuwa na mahusiano na wewe. Nataka nikwambie ukweli? Yeah. Kwani kuna nini mpenzi wangu? Nimesikia maneno ya kwamba ninapopita sokoni nasikia kwamba mimi nimeingilia mahusiano ya watu. Nataka uniambie, je, una mke mwingine? Yaani iko hivi. Kabla yako wewe kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye. Tuliishi kabisa kama mke na mume kwa sababu tumezaa naye watoto hao wawili. Sasa yeye mwenyewe tu ilifika hatua akaamua kuniacha baada ya kugundua kwamba mimi ni nani? Mbona usemi una nini? Yaani aliamua tu kuniacha yeye mwenyewe baada ya kugundua kwamba mimi ni Niambie una nini? Yaani yeye mwenyewe tu aliniacha baada ya kugundua mimi. Naomba unieleze ukweli. Una nini? Nieleze ukweli. Una nini? He, he, he. Yaani Mungu wangu. Ninachoona ni macho yangu au sioni vizuri? Yaani unajisifia una wewe. Kuona jisima date? Eh? Shuka, usi mwanaume. Dadangu. Yaani kwa unajisifia una mwanaume? Eh, ni mume. Kwa nini unaonaje? Bwana huyo. Katika mabwana na huyu bwana. Eh, bwana. Nikachote maji? Tulia hapa, tumekologa mwenyewe. Dadangu, yaani nakusikia sana. Niambie, naomba nieleze. Unajisifia jamani nini jamani unapata? Mwanaume mwenyewe ndio huyo. Eh, mwanaume ona mwanaje? Kwanza akakwambia nini? Yaani unajua, yaani historia huyu mwanaume unajua? Yaani dada yangu nakuonea. Na miezi sikia dada yangu sikia. Yaani na miezi 6 toka na uchumba naye. Miezi 6 sio tija. Jiangalie mara mbili mbili jilinganishe na mimi. Mimi sio. Mimi zanaa. Na umeacha kuzoea naye na huyu. Hujui kama anatumia dawa mwenzio. Kama wewe. Eh, ndo yako iko. Mwana kwenda wewe. Dada yangu sikia. Ndo yako hiyo. Huyu anajisifia bwanako. Anatumia dawa. Unajua kama bwanako kasirika? Kasirika. Anatumia dawa. Yaani mimi mwenyewe hapo sinione na nawili. Nina lundo la dawa nyumbani. Yaani sijue hapo. Yaani mwenzi wangu na mimi malemu. Ndugu ni kamoja. Na huyu bwanako. Che, msha nchefu hebu nipe na ndoo langu kwanza. Wewe baki na malemu wako. Baby. Baby. Moyo wa udundi. Ani. Maybe umeamua kufa? Mimi nakufa basi. Tuendelee kwa. Wewe ongea kwa sauti. Kaathirika anzia hapo. Shoga yangu. Unajua kama bwanako kaathirika? Kaathirika? Ya njoo. Ah mpenzi wangu wao. Yesu Kristo. Hapa ni sifa rafiki yangu. Kufa basi. Ah eh ndio point ya kucheka iko hapa. Eh haya kufa basi. Huko mbele huko utaweza kutupata. Ni maremu mimi naomba nije kula wale. Ametabasamu huyo. Ametabasamu au serious? Ndio cheza na sura iliyokufa huko wewe.